Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba kituo cha polisi cha Mumias kinakabiliwa na msongamano wa wafungwa waliohukumiwa majuma mawili yaliyopita baada ya gereza kuu la Kakamega kukataa kuwachukua bila vyeti vya kuonyesha kwamba hawana virusi vya korona. Hali hiyo imesababishwa na uhaba wa vifaa vya kupima virusi vya korona katika kaunti ya Kakamega. Mkuu wa polisi Mumias Paul Korira amesema kuwa itakuwa vigumu kwao kuhakikisha wafungwa wote wamepimwa kabla ya kupelekwa jela kulingana na masharti mapya ya serikali kudhibiti virusi vya corona, ikidaiwa kukosekana kwa vifaa vya kupima corona katika kaunti nzima. We have had a challenge in getting the remandees and the convicts tested for COVID-19 virus, forcing us to have the remandees and the convicts at the police stations, which is a challenge to us and is not supposed to be so. We have not had the equipments from the Minister of Health. Ni swala lililokashifiwa na mbunge eneo hili Johnson Naika, ambaye amependekeza hatua za dharura kuchukuliwa ikiwemo kuanza shughuli za kuwapima wakazi. Wamekuwa sentenced karibu siku 10 zilizopita na wako police station. Wanatoka sehemu mbalimbali, wengine wanatoka na Bakholo, Msanda, Matungu, na wako hapa siku 10. Hapa si jela, hapa ni police station. Inatakana kama mtu anatoka kotini amefungwa anaenda direct ndani ya jela. Itakuwaje Kakamega County kubwa haina testing ya COVID? It is a big shame. Haya ya kijiri, mwenyekiti wa mawakili nchini tawi la Mumias James Namati ameahidi kuelekea mahakamani kutaka wafungwa hao kuachiliwa, akidai kuwa katika seli hizo ni ukiukaji wa haki zao kama wafungwa. Tumeona kwamba Kakamega County bado hatujapata hapa mahali pa kupimiwa COVID-19. Nitaelekea huko mahakama kuu ku make application kwamba hao watu waachiliwe, kwa sababu kukaa hapo kwao kunaleta hatari kwa hao wenyewe na unakiuka katiba yetu, ambayo katiba imegarantii kila mtu akuwe na afya njema. Ambapo taifa linakabiliwa na mlipuko wa virusi vya corona, wataalamu wa afya wamependekeza kuwa kituo hiki cha polisi cha Mumias kinastahili kuwa na wafungwa wawili tu kwa wakati mmoja, ila kwa sasa kituo hicho kina jumla ya wafungwa 8, hali ambayo imewaweka katika hatari ya maambukizi ya virusi vya corona. Nikiripoti ya runinga ya Citizen kutoka Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet.